Mwisho ya miaka 13 ya uwekaji wa jiwe la msingi la mwabeshi mkubwa wa Renaissance liliwekwa alama kwenye ubalozi wa Ethiopia huko Washington DC Marekani chini ya kauli mbiu pamoja tunaweza. Balozi wa Ethiopia nchini Marekani mhandisi Daktari Sileshi Bekele kwenye hafla hiyo alisema ujenzi wa bwawa hilo ni kazi kubwa ambayo itafungua njia kwa kuleta maendeleo, ustawi na kuunda rasilimali za taifa kwa njia ya kuzalisha nishati inayohitajika. Balozi Sileshi alisema kuwa bwawa hilo ni mradi maalum kwani limejengwa kupitia juhudi za pamoja za wananchi waliochangia rasilimali zao, maarifa na wakati. Balozi aliwapongeza wanadiaspora kwa mchango wao katika kufanikisha ujenzi wa bwawa hilo na kueleza matumaini kuwa msaada huo utaendelea kuimarisha kwa kilengo sawa. Hafla ya kuchangia fedha pia iliandaliwa katika hafla hiyo kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo. Viongozi wa dini, wasomi, uongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na wanachama wa diaspora walichangia sehemu ya ujenzi wa bwawa, walishiriki katika tukio hilo kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka kwa balozi. Jiwe la msingi la bwawa kubwa la maji ya barani Afrika, Grand Ethiopian Renaissance Dam, liliwekwa tarehe 2 Aprili mwaka 2011 na Waziri Mkuu wa Ethiopia marehemu Meles Zenawi.